Sahi? Ndiyo bosi. Bwana nilikwambia aje bwana before niende. Nilikwambia hizi vitu. Ndiyo bosi. Na mbona hujatoa hapa? Makosa ni yangu bosi. Ah, toa. Ama afanye hivi, fanye hivi. Nifungie gate, unanichafua macho. Ingiza tu bwana, ingiza tu. Kaka, ya tumefika bwana. Hebu usiogope, toka toka. Una nyamba. Ni wewe ama ni kuku? Kuku yangu ni nyamba kitu bwana. Haya toka basi sawa. Hey, vipi wewe? What? Kuku iko hai? Eva, seriously. A chicken bwana, unaogopa kuku?